Jambo la pili ambalo napenda kuwashirikisheni, si lazima mfuate yote tunayoyafanya kule kanisani kwangu, lakini basi ni utaratibu ambao tumependa kuwaelekeza waumini wetu waweze kuzingatia, na barua yenyewe inalia hivi: wapendwa sana mapadre, watawa na waumini wote, Ekaristi Takatifu ni chemichemi ya uzima wetu. Yahusu hatua za tahadhari juu ya maambukizi ya virusi vya Korna COVID-19. Kulingana na taarifa kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, na kutoka kwa viongozi mbalimbali wa serikali juu ya virusi vya Korna, napenda kutoa maelekezo msingi ambayo kama jimbo tunatakiwa kuyazingatia. Kwanza kabisa, naombeni nyote muongeze bidii katika sala ili Mungu Mwenyezi atuhurumie na kuurehemu ulimwengu mzima. Kwa wale wasioambukizwa bado wakingwe na janga hilo, na waliokwisha ambukizwa wapone, na waliofariki kwa janga hilo Baba Mungu awasamehe makosa yao na wapokelewe mbinguni. Pamoja na barua hii tunaambatanisha sala maalum ya kusali wakati huu wa janga la virusi vya Korona. Tuisali sala hiyo daima, kila mmoja wetu, katika familia, jumuiyani na makanisani. Pili, tuzingatie yafuatayo. Nje ya makanisa yetu hadi vigangoni na majumbani pawepo na vyombo vyenye maji ya kunawa mikono yaliyowekwa dawa au vitakasa mikono, yani sanitizer. Tuhakikishe tunanawa mikono vizuri kabla ya kwenda kanisani na mahali pengine, na wakati mwingine wowote mikono yetu iwe safi. Pili, tuepuke kusalimiana kwa kupeana mikono au kukumbatiana wakati wa kutakiana amani kwenye ibada. Sehemu hiyo imesitishwa kwa muda. Ekaristi Takatifu ipokelewe mikononi tu mpaka janga hili litakapopita. Mapadre, mashemasi na wahudumu wengine wa Ekaristi wanawe mikono na kuifuta kwa sanitizer kabla ya kuanza kukomunisha. Jambo la 4, mapadre wakisali pamoja wakomunike kwa kuchovya hostia katika kalisi. Mmoja wa waadhimishi hao ndiye atakaye kinywea kikombe. 5, mapadre wawe makini wakati wa kuhudumia wagonjwa. Wanawe mikono kwa sanitizer kabla ya kuhudumia na baada ya kuhudumia. Wakati wa kupaka mafuta, busara itumike. Ikiwezekana watumie pamba, na inafaa kuwa na afisa tabibu, hasa maeneo ya hospitali na yaliyotengwa kwa huduma hiyo. 6, maji ya baraka yanayokuwa kwenye vyombo vya kuchovya mkono wakati wa kuingia kanisani yasitumike kwa kipindi hiki mpaka hapo ugonjwa utakapopita. Lakini mapadre wanaweza kuwanyunyizia waumini maji ya baraka mwanzoni mwa misa, hasa Dominika na sikukuu. 7,
Parokia zenye maeneo makubwa ya wazi nje wanaweza kuadhimisha ibada za misa takatifu na nyinginezo katika maeneo hayo ili kuepuka msongamano wa watu wengi kanisani. Aidha, misa zinaweza kugawanywa kimakundi kwa kuzingatia rika la wahusika. Kwa mfano, kukawepo na misa ya watu wazima mapema asubuhi, misa ya watoto ikafuata, na baadaye misa ya vijana na kadhalika. 8. Maungamo na kitubio. Katika kipindi hiki sakramenti ya kitubio ipewe umuhimu wa pekee. Maungamo yafanyike katika eneo la wazi. Ibada ya maungamo kwa watu wengi ihimizwe. Kuwepo na nafasi ya kutosha kati ya muungamishi na muungamaji na muungamishi pasipo kutazamana au kuelekeana. Parokia zilizo jirani, mapadre wanaweza kufanya maungamo kwa kushirikiana kuungamisha Wakristo wa parokia moja baada ya nyingine. Namba, ibada za Juma Kuu. Jumapili ya Matawi tunashauriwa kufanya maandamano mafupi. Alhamisi Kuu kusiwepo na ibada ya kuosha miguu. Ibada ya kuabudu Ekaristi Takatifu baada ya misa isifanyike pia, na Ekaristi Takatifu irudishwe katika tabernakulo kama kawaida, na pawepo na muda wa nusu saa baada ya misa watu wote waweze kuabudu kwa tafakari ya pamoja. Misa iwe fupi kadri iwezekanavyo na watu warudi nyumbani mapema. Ijumaa Kuu, maombi ya jumla siyo lazima yasomwe yote, ila haya yafuatayo yasiachwe: kuomba kwa ajili ya waliopotoka imani, kuwaombea viongozi wa serikali na kanisa, wagonjwa na pia marehemu wetu. Tendo la kuabudu msalaba kwa kubusu liachwe kwa kuhani kiongozi wa ibada. Wengine wote washiriki kuabudu msalaba wakati unaletwa, na wapige magoti wakati kuhani anaimba, huu ndio mti wa msalaba unaoleta wokovu. Jumamosi Kuu ambayo ni mkesha wa Pasaka, misa iadhimishwe makanisa ya parokia na senta kubwa tu. Wakati wa liturujia ya mwanga waumini wabaki kanisani isipokuwa padre na watumikizi wachache tu watoke nje. Mbiu fupi ya Pasaka itumike na yasomwe masomo matatu tu yaliyo ya lazima kadri ya uelekezi wa ibada ilivyo, na katika liturujia ya ubatizo yafanyike tu marudio ya ahadi za ubatizo na kisha ubatizo wenyewe. Wapakwe mafuta ya krisma kwa kutumia pamba, na watakaosali mkesha wa Pasaka sio lazima wasali na misa za mchana ili kupunguza msongamano. Na siku ya Dominika ya Pasaka ifanyike misa ya mchana, ila katika maeneo yenye watu wengi mapadre wanaweza kupanga kuwepo na misa ngapi ili kuepuka msongamano wa watu. Hija za makundi mbalimbali ambazo zilikuwa zifanyike, hizo zimesitishwa. Tunawaombeni sana busara zaidi itumike, ili lengo letu likiwa ni kudhibiti mlipuko kwa kuchukua tahadhari
dhidi ya janga lililopo mbele yetu. Kwa sababu hiyo, tuepukane na yote yanayoweza kusababisha maambukizi, ikiwa ni pamoja na kukwepa safari na mikusanyiko isiyokuwa ya lazima. Zaidi sana, tuungane na Mama Kanisa kuomba huruma ya Mungu katika kipindi hiki kigumu cha kufanya toba ya dhati, tukiendelea kumlilia Mungu mithili ya mzaburi aliyeamini kuwa Bwana amejaa huruma na neema, ilivyo katika Zaburi ya 103 mstari wa 8, na anafadhili na huruma na haki katika Zaburi ya 112 mstari wa 4. Tutaendelea kuwapa maelekezo zaidi kadri tutakavyokuwa tunapokea taarifa zaidi. Mimi katika utumishi wa Bwana Paulo Uzoka, askofu wa Jimbo Kuu Katoliki Tabora.